Kifika sahii hatuwezi ongea, tumechoka sisi wote, lakini ndio hiyo sasa. At least finally, vile jogo alikuwa anasema mumeweka hiyo mti hivyo, vile jogo alikuwa anasema uweke mti, umeona uweke hivyo. Oh, itatolewa. Oh. Oh. Enyewe anaweza jenga. Tulikuwa tunaona kama ni mchezo. Unaweza jenga. Uy, kai. Kuchoka ndio sana. Choo yetu inakamilika. Lazima leo nitumie hicho na nioge hapa baba. Tumejaribu kuchoka, nimechoka mpaka akili my friend. Nimechoka. But least, sasa kesho, hiyo nyumba inaekwa matope na iekwe nyasi juu. Now you get the idea that I had. Hata wishi nijianza hivi, badala kujenga hile, hile ni kuna pesa mingi sana. Hile, hile ni ya wana. I wishi nigejua nigejenga hivi. Nyumba mzuri, yenye ina maneno mingi. Na ni friendly. Environment friendly. So next, tukimaliza na hii, tutajenga ingine pale. Lakini wacha hii kamilike. Tuweke matope muone. I'm so happy, I'm so excited. Yani this is a dream that is coming true. Niko na furaha, furaha kubwa sana. Yani I wish ninaweza fungua moyo wangu muone how happy I am. Hii ni ya starehe Mr. Key. Hii ni nyumba ya starehe. Hizi ndio tumeacha Nairobi. But mimi nataka hiyo ya matope. Nyumba inapumua. Nyumba inakusikia, inakuongelesha. Wow.